Mtandao wa Just to Know kutoka Nigeria uliweza kuleta listi ya wasanii 30 matajiri Afrika, ambapo hii listi iliweza kusambaa sana kwenye mtandao wa Instagram. Watu wengi waliweza kuishare kwa sababu Diamond Platnumz kama kwenye hii listi alikuwa akishika nafasi ya 28 kama unavyoona hapo hivi, lakini mashabiki waliweza kulalamika sana na kudai kuwa Diamond ana pesa nyingi kuliko wasanii wa Nigeria. Kama ulifuatia interview yake moja pale Wasafi, aliwahi kudai kuwa anawazidi riski wasanii wengi wa Nigeria, na kwenye hii list iliyotoka ameshika namba 28, yani sawasawa darasani kuwa mtu wa mwisho kabisa. Ameweza kututambia pia mtandaoni baada ya kununua meno ya dhahabu, ambapo ameanunua pesa nyingi, ni meno yenye thamani sana, lakini hizi habari zilizotolewa wamekuwa wakizikataa, kama hapo walikuwa wametoa top 10 ambapo hakuwepo yeye Diamond Platnumz. Mashabiki wamelalamika sana na kusema kuwa hii listi sio ya kweli, ni fake, na wamekuwa wakisambaza hiyo picha kwenye mtandao wa Instagram wakidai kuwa ni fake news. Diamond Platnumz hajaongea chochote, bali aliweza kununua meno kama unavyoona ya dhahabu na cheni za dhahabu na kuweza kupost kwenye mtandao wa Instagram, ila alikuwa amepanic. Harmonize naye kwenye list hii hajaweza kuonekana kabisa, kwa sababu hata top 30 ilivyotolewa hakuweza kuonekana kabisa. Hivyo wasanii wa Wasafi na Wasafi team kiujumla wamekuwa wakilalamika sana kuwa kwa nini hii list inatoka hivi na Diamond Platnumz anatoka kwenye nafasi ya 28, na network ikionyesha kuwa anazidiwa na msanii Bana Boy. Lakini kiukweli msanii Bana Boy hajamzidi. Endeleeni kufuatilia, subscribe, like. Asante.